ka intro kidogo. Hakuna Mungu kama wewe. Then nitakuambia jambo la maana sana, nitakujulisha kuna kinjulisho kimoja kimamedia. Peo nungwe no kumamedia. Na kuna ka intro ka, yani nikipiga hii nyimbo ya praise kias, kuna kitu nitakuambia. Wewe tulia hapo usiondoke, ngoja nifanye mambo yangu kidogo alafu nikwambie kitu. Mtazamaji unanitazama hapo, na nataka kukujulisha kwamba hii siku, mark the dates, yani hizi siku ziweke alama kwa kalenda, tarehe 19 mwezi huu unaokuja wa 11, yani November 19th. My friend, hii usifange ukoza. Mtume Daktari Paul Peter Mlau wa kanisa ya Redeemed Gospel Church JCC Likoni Mombasa, ambaye ndiye senior, ambaye ndiye kiongozi mahali pale, kuna yuko na anniversary, yani tuko na hiyo anniversary, tunasherehekea miaka 25 akiwa katika huduma kitambo. Zile siku alitumwa kuja huku Likoni kwa ajili ya kazi ya huduma. So hii anniversary itakuwa tunasherehekea, na pia kutakuwa na kufungua nyumba mpya. Kama vile unajua, anajenga kanisa kubwa, nyumba ya watu 10,000 kwa ibanda moja, na inaendelea. Kuna viwango vinaendelea kuisha, kuna sehemu ya kama pili tatu hapo imeisha, inaenda kufunguliwa na kazi inaendelea. So itakuwa ni kusherehekea hiyo mjengo, mambo ya mjengo na mambo ya anniversary, miaka 25 katika huduma. So usipange kukosa, nikuambie venue ni wapi. At Redeemed Gospel Church JCC Likoni. Yani itafanyika katika kanisa ya Redeemed Gospel Church JCC Likoni. So mark the dates na usipange kukosa. Yani mimi ukikosa nitakucheka. So mahali pale itakuwa ni kusherehekea, tunakuja mapilau loading, meat loadings, yani mambo kama yote, yani na makeki na nini, yani tunasherehekea anniversary things. So my friend, God bless you. Shalom Hall, Shalom Hall, as you plan to do that. Basi tunamalizia hivi. Boya.